lesos, as they are popularly known, are a very essential part of the culture of the Swahili community and have been part of the community for a century. Now in Mombasa, of every 5 women you see, 3 are either wearing or carrying a leso. We talked to a few people here about the history of lesos, and here is that story. Wareno walikuwa naleta vipande kidogo kidogo basi hapa watu walikuwa na shona hiyo vipande inakuwa kama kipande cha leso katika hiyo babu yangu kadadina mwenyewe aliona opportunity kutengeneza kama afanye moja kwa moja iwe gora ya leso hiyo ilikuwa katikati 1880 kama hivyo leso mwanzo alileta kutoka UK na Holland kutoka zamani leso inakuja kama gora kuna vipande viwili ndani moja wanafinika mwili ya chini na nyingine wanafinika mwili ya juu lakini siku hizi pia vile designs inakuwa inategemea na design watu pia wanatengeneza mavazi kama shati dresses suruali pia leso inaitwa kanga ile design ilikuwa kama ile ndege ya kanga pia watu wanaita leso na pia kanga kwa nini wanafananisha na hiyo design na ile ndege ya kanga sisi hapa kwa duka la Abdalla lazima tukitengeneza leso tunaweka kazi nyingi kutengeneza hiyo leso baadaye tunapatia kwa mtambo hiyo design wanatengeneza wanachapisha hiyo juu ya hiyo material tuli sisi hatuwezi kubadilisha leso Swahili baadaye tuweka maneno ya Kiingereza au sheng lazima tunaweka Swahili na hiyo maneno lazima tufikirie sika kuumiza mtu kiwana harusi wanataka katika iwe maneno ya mpenzi au ya harusi au ya zawadi ajili ya wageni utakuta pia kuna majina nyingi ya wazazi mtu akija akitaka kuzawadia mzazi wake anachukua leso ile maneno inalingana na wazazi wake leso ni utamaduni wetu wa Waswahili hata mama wadogo wakisitana